Ladies and gentlemen, brothers and sisters, our Swahili sisi wa tunasema mabibi na mabwana. Allow me to introduce, naomba mniruhusu kumtambulisha kwenu International Emergence DJ maarufu kutoka nchini Marekani, anaitwa DJ Toto Michelle, all the way kutoka Columbus, Ohio nchini Marekani. Kwa kuanza, naomba tumpigie makofi mengi sana kwake tafadhali. Najua kuna baadhi ya watu wataanza kujiuliza kwa nini tumempigia makofi. Jamani, ni kwa sababu asili yake ni hapa hapa East African. Right now anatuwakilisha kimataifa zaidi. Sio tu wasanii, sio tu wana michezo, even DJs pia kuna baadhi wanatuwakilisha vizuri kimataifa. Kuna kipindi RJ the DJ, I mean Romy Jones, pia alikuwa anafanya vizuri kimataifa. Right now kuna huyu mwamba anaitwa DJ Toto Michelle, anatuwakilisha vizuri sana huko. Yeye anafanya events kama weddings, anafanya graduations, anafanya naming ceremonies, anafanya parties. Lakini pia ukiwa na event yoyote ile ndani na nje ya club, unaweza kuwasiliana naye. Email yake ni hapo, djtotomichelle@gmail.com. Contact zake hizi hapo, kama unavyoziona kwenye hiyo poster zinaonekana, so mpigie popote pale atakufikia. That's why wanamuita ni International Images DJ, ambaye anapatikana huko USA, lakini sehemu yoyote ile, iwe Afrika, iwe Canada, iwe USA, iwe hata ni Brazil huko, kulingana mtakapopatana atafika bila kusita. Kama unataka kutazama balaa lake kwa urefu zaidi, ebu fungua hiyo sehemu ya description hapo chini, bonyeza hiyo link, itakupeleka moja kwa moja kwenda kutazama kazi zake kwa urefu zaidi. Alafu uje hapo niambie unahisi DJ gani kutokea hapa +255 nchini Tanzania anaweza kufikia moto wake. Nikijaribu kuangalia kwa haraka haraka DJs ambao right now wanafanya vizuri hapa nchini Tanzania, ni DJ Ali B, kuna DJ Miso Misondo. We Miso Misondo, umepigiaje hapo? Ebu nenda kwanza katazame kazi zake kupitia link niliyokuwekea hapo chini kwenye sehemu ya description, kisha uje hapo niambie unahisi DJ gani kutokea hapa nchini Tanzania anaweza kauweza moto wake kulingana na hicho ambacho umekiona. Mr. MIWDLO, Imido Simba, that's my name, bye bye, till the next time.